Hakuna mtu amewahi kupambana na mimi akamaliza vizuri. Huyo mtu maliza vibaya. Sahi wamemuimbia Rais Ruto. Hasla, hasla. Rais nisikie, hawakupendi. Usipowapa kile wanachotaka, wembe ni ule ule, watakunyoa hao watu. Hatimaye mtazamaji, profesi yake mchungaji maarufu mchini na mzungumzia Ezekiel Odero imekuja kupita baada ya Gen Z kufanya maandamano humu nchini hadi kule parliament, swala ambalo halijawahi fanyika tangu jadi. Odero alisema yule ambaye atakuwa anapambana naye hata maliza vizuri, na tunavyoendelea kushuhudia mawimbi yanayofanyika humu nchini ni taswira kamili kwamba uongozi wake Ruto umejawa na misukosuko tele. La kusikitisha zaidi ni kuwa Rais Ruto na naibu wake hawapo kwenye mahusiano mema, kwani wamekuwa kitofautiana kila kunapokucha na kunapopambazuka. Odero katika mahubiri yake ya zamani alielezea wasiwasi wake na kumuonya Rais Ruto dhidi ya wale waliokuwa wanamuimba Ruto Ruto Ruto, kwani watakuja kumgeuka baadaye. Mwaka mmoja miaka miwili afisini sasa, Ruto amepata pingamizi kali kutoka kwa Gen Z baada ya kutaka kusaini mkataba ama mswada wa fedha mwaka 2024, swala ambalo lilisababisha maandamano makubwa humu nchini na kupelekea mali na vilevile baadhi ya vijana kuweza kuiaga dunia. Kikubwa zaidi mzamaji wangu, ambacho kimewashangaza wengi na kusema Odero alitabiri utabiri wa kupita, ni kwamba hadi yale maeneo ya ngome zake kama vile Eldoret yalishuhudia maandamano makubwa, Gen Z wakishikilia kwamba watazidi kufanya maandamano hadi pale matako yao yatasikilizwa, hashtag ikiwa ama nasaba yao ikiwa ni Ruto must go. Licha ya kwamba Ruto alilegeza msimamo wake, bado wana vijana hao wenye ghadhabu wameendelea na hashtag yao kwamba Ruto lazima akwende nyumbani, signs ambazo hadi hivi sasa kwa wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanasema ni vigumu sana Ruto kurejea uongozini mwaka 2027, kwani hii generation haitambui ama hairudi nyuma ama kudanganywa. Ndizo taarifa za hivi sasa mtazamaji wangu, unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na utabiri huu wa Pastor Ezekiel Odero ambao umekuja kupita. Maandamano yalishuhudiwa Uasin Gishu, Eldoret hadi ngome za Ruto.